ya kuzindusha, ala ee, zindukeni, innahum, hakika wao, humul mufsiduna, hao ndio waharibifu, walakin la yashurun, lakini wenyewe hawalitambui bidhalika, hawalitambui hilo eh? Natafuta hiyo aya hapo mwisho hapo eh? Wa idha kila lahum, na pakisemwa kuambia wao, aminu, aminini, kama amana nasu, kama walivyoamini watu, watu gani? Aswahabu nabii, swahaba zake mtume, sawa. Wa idha kila lahum, na pakisemwa kuambia wao, aminu, aminini, kama amana nasu, kama walivyoamini watu, aswahabu nabii, kalu wanajibu, anuminu kama amana sufahau, tuamini kama walivyoamini wajinga. Hawa ni wajinga tu, ndio maana wakaamini akina Bilali. Aiju hali aila naf'al kafilihim, hatutafanya kama walivyofanya wao. Asufaha aiju hali wajinga, aila naf'al, hatutafanya, wanafiki wasema hivyo eh? Kafilihim, kama kutenda kwa hawa waumini. Kala taala, Mwenyezi Mungu asema akiwajibu wao, ala ehe, zindukeni, innahum, hakika hao wanafiki, humusufahau, wao ndio wapumbavu, ndio wajinga, wala kila alamuna thalika, lakini hawalijui hilo. Wa idha lakul ladhina amanu, kitu hicho tutaishilia. Na wakikutana wale ambao wameamini, wa idha lakul ladhina, na wakikutana wale ambao amanu, wameamini, kalu wanasema, amanna, tumeamini, wa idha khalau, wakikaa pembeni, wakirejea, ila shayatinihim, kwa viongozi wao, wakubwa wao, kalu wanasema, inna makum, ebana mseni wasuasi, si tuko pamoja na nyinyi, inama nahnu mustaziuna, sisi ni wenye kuwacheza shere, wale Waislamu, hatu watake, sawa jamani, Allahu yastaziu bihim, nyazimu ndo atawacheza shere, sawa, fituyanihim, katika kupotea kwao, kutakabari kwao, au katika kukufuru kwao, ya mahun, wana zingazinga, wajijui wende huku, wala wende huku, sawa, mwana zimalisikizi ya za wanafikizi, hatu ndene, wa idha lakul ladhina, asluhu laqiyu, na pindi wakikutana, hudhifati dhammatu laqiyu, dhumae imeondosha, watu waswarifu hapo, listiskali, kwa kuonekana uzito, melozuri, dhamuliai, dhumae, sawa, sio thumma liai, meleo, dhamuliai, kwa uzito wa kutiwa dhumae, sawa, sawa jamani, liltikaiha, sakina, alafu ikakutana sekna maal wawi pamoja na wawe, kwenye vitabu vyenu nafikiri andika, listiskali, thumma liya, ndiyo, kesha ye liltika iha sakina, kwa kutana kwake na sekina maalwawe, hudhifati dhamma, imeondoshwa dhuma lilistithkali, iyo laki yu dhuma ikaondoshwa, zikabakia sekina ngapi? Sekina mbili, thumma liyao, kesha ikaondoshwa ye, sawa, thumma liyao, kesha ikaondoshwa ye, manaki mekua ye ina sekina, na wawi ina sekina ya faili, sawa, liltika iha, kwa kwamba iyo ye imekutana na wawu yenye sekina maalwawi, sawa. Hapo ndeka nini? Laku, wale watu wa sarifa nafikini menelewa mara moja eh? Alladhina ahmanu, wale ambao wameamini, kalu wakasema amanna, tumeamini eh? Lakini wa idha khala, wakikutana wale waamini wasema tumeamini, lakini wakirudi minuhum, kutoka kwa wale waumini, raja wakirudi ila shayatinihim, kuwaelekea viongozi wao, ruasaihim, viongozi wao wakikafiri, kalu anasema, inna maakum fi dini, kakasi, tuko pamoja nyinyi katika dini ya kikafiri, imanama nahnu mustaziun, kasi menginevyo sisi, ni wenye kuwacheza shere bihi, wale Waislamu, biidhahari li imani, kwa kuadhirisha nini imani, Inshallah tuishili hapa, kesho inshallah tutaendelea, kwa natafuta aya nzuri za rehma, lakini, Inshallah Mungu atuafidhi na unafiki. Sio tumeishia kwenye za kinafiki tukawa nafiki. Mungu atuhifadhi atustiri inshallah. Inshallah Mungu akituafiki ni kesho jioni jamani. Walhamdulillahirabbil alamin.